Zaki zenye hakuna mahali tunaweza kuleka. Ninyi watu na ambao umekataana na sheria na masharti ya hizi ofisi. Tulikuwa na taka kuweka. Tuweleze, mbona ni soja? Sheria na masharti. Abana, soja kuja toa watu. Another one. Yes, excuse me. What are you saying? Can you hear? Boss, you want to release? Wamekataa kabisa wanataka wakuje. Shida hawataki kuacha ID kwa gate. Wana ID. Mbona wana ID? Walete hapa, walete. Sawa boss, alafu sasa ile pale mtu nimekwambia. Walete kwanza sasa. Kenya. Yes. Niko kwa wazi ni. Bali. Mzuri. Tunakuja kwa apply hii mambo ya Dubai na huu soja wako hapa ni nini? Anatukataza kuingia. Ile kitu yenye mtafanya, mtapeleka ID zenu mwache kwa gate ndio mkuje mhudumiwe. Kama amwache ID zenu kwa gate, hakuna mtu hapa atahudumia na fadhaa. Sio, unajua ID wewe ni pesa ngapi saa hii? Tuachie mono wani ndio hawa mungu. Kibani ndio. Wanasema nini? Yaani ID huo 2000% tutie kama kanye ya mtu baya. What are you saying? Sisi sielewe wewe mama tafadhali. Anasema ni chide kwa wapi? Ona mimi ni 3000. Ni 6000. Wow. Isilia na Masati. Baada hii mtu inazali. Sawa. Nini watu na ambao umekataana na sheria na masharti ya hizi ofisi? Sheria na masharti. Hakuna na sharti. Soda. Tafadhali au wewe tumalizie bwana twende kwa. Ni wameacha ingiza wangi. Simwende tuache za huko. Oh, niacha ID yako huko. Wewe usiku kwa ofisi. Unajua hatuelewani tafadhali. Naona hapo mali imefika kwa security. Ndio hatuelewani. Tutakupeleka picha kwenda huko nyumba. Tunaingia kidogo. Soda. Ron. Hapana, wewe si pato nyuma. Aka mbona nenga bize zuya ya mtini ni. Mimi ndo kama ni bize la ya. Kana ya kwa visa ya kamera. Ni passport visa. Visa. Pisa, ya vive la ya ya ya. Kwa kitu ya vya indi ya wange jine bae. Koko kukwe kane. Konzorotejo. Kuna nyeriwa wakati tafadhali. Konzorotejo ni bili ya kuhosa kibande mingili. Lege kile kande mwana ingili. Isu ya tutilendi chino. Tutilendi. Kwa nyeza waliyo pesa mindo mnanipea. Nini sitaki kunjua. Kwa kande ya ana tuko mwendelea hapo mnyonge tu mnyonge bakari ne hapo eti kile no ni si balao si na hiyo ndio kitu no wana baada sana wewe ndio ana la wa